Mama. Mama. Wajua mchongo wa shamba shamba. Unalo kama atakushinda. Kesha tushinda. Mhm. Na wapi ndakula atakuna wangu nawe. Kuna kijana vile? Kijana wa. Hakuna sawa tu. Wewe ina mengi. Kesha kwa magumu. Maisha hapa kesha kwa magumu. Atufanye vipi tena? Ah. Mhm. Bana nakufanya. Haya kwanza karibu chai. Asante. Mm-hmm. And I'm not going to be able to get a little bit of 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 Rabdali kule bondeni kuliko mambia jana kapalili yale matitamu hoko. Kweli. Maani na chungulia jembe pale halipo. Shikamoo baba. Safi, kwema baba. Kwema. Habari ya shamba. Mzuri. Kwema. Kwema. He. Kuna kunchoka leo. Na unachaa. Kwa kuja nawa. Kitidia wama kupukuku tu hapo. Shika, tia hiyo chai. Yeni hapa saidi mama, siwaficho wa sasi wama. Hai, hutu fiji nini? Mia akili yangu waifanyi tena kazi. Yani uko shamba niliko kwenu. Mm-hmm. Sijapata hata tutamuja. Yani nawaza tu. Naona kumawana uo. Nafikiria mjini tu sayo. Uweza nimekuja ili kwa kuondoka baba. Nisi mtaka niondoka. Sabu saa sita, nishapiga simu, nishapiga kule. Uyo, kakuata kaondoka. Kesha ona kule kuna matuta mogo, atakapaliliwa, kuna migomba atakapaliliwa, atafuta njia ende. Kwanza kwenye popote. Ile kadri ile yanga mpaka ishe. Ah, hakuna baba. Mimi nishasema sasa hivi naondoka. Sababu nishaongea nao watu wa Dar es Salaam kwamba niende saa 6. Lakini baba, hichi mimi ni kama kipaji changu. Kwa hiyo, kwa nini msinipe ruhusa mimi nikaenda kukuza kipaji changu? Kipaji gani? Hichi kipaji sema jengi. Cha kuliko kwenda kulima pale uko pale ya muhogo tukapata kula hapo mwanangu kwenda tafuta kipaji. Kipaji gani? Hicharje kupa Mungu kidogo cha kulima. Lakini hata nikaenda kule inawezekana mimi nikafanikiwa nikaje kuwasaidia nyinyi wazazi wangu. Si kwenye mambo ya sanaa huko. Sanaa watizame wote hao wasanii walioanza zamani kina Chekembuke, kina nani huyu? Nani vile mtongo? Hali kuniki. Wampatani. Wampatani. Walikufa masikini hapo. Wale wameanza sanaa uzeni. Lakini mimi kama sasa mimi kijana sasa hivi bado nikalimbichi kama nitakwenda Dar es Salaam na kipaji nilicho nacho naamini wazazi wangu nitafanikiwa. Hebu tueni na ndoto kama za wazungu. Sikiliza usitufanyie shangwe kama mwenye kushamua wataka kwenda kwa Dar es Salaam nenda. Usitufanyie wasiwasi. Endi. Endi. Naende ama atatufanyia wasiwasi huyo muache ende. Huendi. Ah. Huendi, huendi, huendi. Mwenye kwa mstari huendi. Ukiweza lima hapa tupate kijio tule. Kuwezi mwanangu kakitaka hapa tutakulisha sie. Kuonta kankawahi boti ili nisafiri. Mm-hmm. Na basi nala kukalia. So mama ndo kashari zika wona ntaka urathi wako. Mi kwa hilo bado. Sija kubaliana nalo kabisa. Wala sitaki. Asha mchesu wa chai pasi. Mie mwenye hapa nisha shiba uchungu. Rada. Mie nakwambia handy. Handy. Huyo hendi, hey, labda hiyo sinza mie. Misha shiba hiyo uchungu wa saa, hapa nilipo uchungu uja tumbo. Chacha isu takitena. Henda igiza, henda igiza, henda igiza, henda igiza. Hapa huna henda hapo. Oba minatoko. Mbemana ndo watoko. Kutu sikile zika ulizetu. Haya, uwe kama ajitia nini, nenda, nenda. Nenda. Mama. Nini? Mbo. Nini? Tumbo la nini? Ataka ni maji ya maji. Tumbo la kuharisha? Tumbo ilo vipi? Naumia baba. Tumbo la kuharisha na kuuliza tumbo la kuharisha la kuingia uvivi. Nebu wa huu mkoma enda lalana. Nebu wa. Baba na kufu. Nini? Tumbo. Tumbo. Tumbo ilo vipi? Ah. Weye. Tukiong. Na. Naona. Kasha zimebule tu. Milonga. Vipi kishapungua? Vipi?
ukaidi wako. Baba, ujue kwamba mkaidi hafaidi. Baba nne, ukufanya nini mie? Samani sana kwa kuipinga kauli yenu. Ila mimi siwezi kwenda tena. Kumbe kushajua kosa lako alijua. Nikuone hapa utoke hapa baada ya leo. Unipuuze mie baba yako nilokuta. Ila samani sana. Haya. Nitabaki hapa na nyaza. Bora ubaki hapa, tupalilie mihongo na migomba baba tule. Kwenda jitia usani usani gani? Sanai na mama. Sani usani. Ndokabuwe yu michepeo. Unyange.